Hakuna siku utafika pale Mungu anataka. Mungu anataka kubariki, lakini kuni maukura sinye, nadula mkoni mkwa mbuka mkoni. Haleluya. Tunaenda mbali. Kila siku wanaweleza, hii huduma anaenda mbali. Lakini kama wewe mwenyewe mtu wakukuja na kulala, ama mtu unakuja na kuangalia, vile memwana ijimu kwa hama. Memwana nuu ketijia uwa, utaenda mbali. Haleluya. Na kupatia story kidogo, wakati mimi nilikuja hapa, hizi nyumba zote zilikuwa zina mlango. Hata na mia na kio. Lakini nikauliza Mungu, ni hapa kweli? Mungu akaniambia, ni hapa. Akarudi akanikumbusha, wakati nilipokuwa nikiomba kutoka kijushe, kuna miti nilikuwa na Mungu ananionyesha, na kuna mama dada moja alikuwa anamwambia, kamwambia wewe umesimama kwa miti fulani ambayo iko nyuma yako, na hiyo miti naona itakauka kwa sababu kuna miungu ambayo inatesa watu hapo, na Mungu ananituma hapo. Ndio mimi sina bii sana, nilikuja tu vile Mungu alisema. Lakini kama ni mtu wa kukosa kusikia ama wa kukataa kuvumilia, uwezi ukafika mahali baraka zako ziko. Haleluya. Alafu shetani ni mchanja. Akishachua kwamba kesho unaenda kubarikiwa, ili imekuwa swala, unaanza kuuma na jino, unaanza kuharisha, unaanza kusikia uzito, maana anajua kesho unaenda kubarikiwa. Haleluya. Maana unaweza weka sadaka, sadaka uikose. Kama siku moja nilikuwa nacheka ndugu hapo, ameweka sadaka kabisa, kabisa. Akikuja hapa anatafuta sadaka, hakuna. Maana sadaka, shetani alichua, hii sadaka imeanza kukufungua. Na hii sadaka ndio unaenda kumtesa naye. Sasa itaificha uende tu. Alikuja hapa kaanza kangu. Kana tuwa. Sasa nikanya hao gaba. Hakuna kitu. Kwa sababu mimi ninajua siri ya shetani vile huwa anatesa watu.